Naam, narudi tena. Huyu ni John Godfrey, au unaweza kusema JG. Ninakueleza kile ninachokifanya. Watu wengine wanaposikia ninafanya inspiration za mafanikio, wengi huwa wanawaza, je, mimi nimefanikiwa? Sisubiri nifanikiwe, nimiliki ndege, nimiliki magari, nimiliki kampuni ndipo nikushauri wewe. Ila ninakwambia ninachokifanya kila siku ni dhamu ambayo itanipeleka mimi kwenye mafanikio. Ili hata siku moja ukisikia nimefanikiwa, rudi kwenye video zangu ukasikilize nilikuwa ninafanya nini. Sitaki kuwa mnafiki. Watanzania wengi au Afrika tunapenda kufichana mambo. Ndio maana mtu anaweza kaa tajiri lakini wakimuuliza siri ya mafanikio yake, mwingine atakataa kabisa kusema. Na wengine huwa hawasemi kabisa. Na mwingine anasema mimi sitaki kujionyesha, sitaki kufanya hivi. Mimi ninakwambia ninachokifanya ili na wewe ujifunze. Kipindi kilichopita nilizungumzia aina tatu za ajira zitakazokufanya wewe uishi maisha ya kawaida. Lakini pengine huku nielewa vizuri. Lakini mimi nazungumza vitu ili ni kuachie na wewe nafasi ya kufikiria, kuchambua, kufanya uchambuzi wa kina ndani yake. Naomba nikwambie kwamba kuna aina tatu za ajira ambazo inaweza kukufanya wewe uishi maisha ya kawaida. Na hizi hapa ni ajira katika sekta ya afya, na ni ajira katika sekta ya elimu, na ni ajira katika sekta ya usalama au ulinzi na usalama. Hapa nawazungumzia walimu katika sekta ya elimu pamoja na watu wengine wote walio katika sekta ya elimu. Hapa nawazungumzia madaktari na wengine walio katika sekta ya afya. Hapa nawazungumzia mgambo na wanajeshi na polisi walio katika sekta ya usalama na ulinzi. Hao wote wanaishi maisha ya kawaida. Kwa nini unaishi maisha ya kawaida? Na kwa nini mimi ninasema hivi utaishi maisha ya kawaida? Ni kwa sababu unafanya kazi za watu maisha yako yote mpaka unastaafu. Una muda wa kufanya mambo yako. Hata kama utaanzisha hayo mambo, hautakuwa na muda wa kuyasimamia kwa sababu you are not free. Unakuwa embedded na zile sheria zilizowekwa. Serikali itakusimamia au mtu aliyekuajiri atakusimamia kwenye hicho kitu. Una uhuru wa kufanya mambo yako binafsi. Jifunze kufanya mambo yako binafsi. Hapo utaweza kufanya maisha yako yawe ya furaha na utaweza kuishi maisha ambayo ni ya tofauti. Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa namaanisha. Maisha ya kawaida ya Mtanzania ya waajiriwa wote hawana uhuru. Yeye ni kuamka asubuhi anakimbia kwenda kazini ili apate pesa itakayomsaidia yeye kuendelea kulipa bili. Kutokana na utafiti uliofanyika Marekani, walisema 85% ya wafanyakazi wanachukia kazi zao. Yaani anaichukia kazi lakini bado anaamka asubuhi mapema na wahi kazini ili apate hela itakayomsaidia yeye kuendelea kulipa bills. Inashangaza sana. Jifunze. Panga ratiba yako. Kuwa na nidhamu. Sio nidhamu ya shuleni, nidhamu ya unyenyekevu, no, nidhamu ya pesa, nidhamu ya mali, nidhamu ya mafanikio. Nidhamu ya kila kitu ulichonacho. Tumia vizuri akili ulionayo, tumia vizuri fursa ulionayo, tumia vizuri marafiki ulionao karibu. Maisha yako yatabadilika. Panga ratiba ya kuamka, ratiba ya kufanya mchana, ya kufanya jioni, ya kufanya usiku na kulala. Tumia vizuri simu yako, tumia vizuri mtandao, tumia vizuri bando, tumia kila kitu kinachokuzunguka. Utaweza kutengeneza maisha mazuri. Nami ninakuombea Mungu akusaidie katika kile unachokiwaza uweze kufika na kukitimiza. More love, more life, more success. Shalom, and this is how we make it happen in Greek. A reasonable life can be achieved by anybody. Whether man, whether woman, whether girl, whether boy, a kid or adult, you can achieve your future and attain your summit of success. You can reach to the apex. You can make it happen great. We love you.